Leo siku katika taifa zetu za saa tatu za JKL tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja na Miguna Miguna, mwanasiasa ambaye wengi wanakumbuka kuwa alisema not boarding alipokuwa analazimishwa kuondoka hapa nchini Kenya. Mahojiano hayo ni kati ya Jeff Koinange ambaye alikuwa naye Miguna Miguna kule jijini Washington nchini Marekani, na mahojiano haya yatakujia baadaye leo katika taarifa zetu za saa tatu. Hebu tuone kionjo. Are you telling me Miguna is that much of a threat to the system? What do you think? They are scared, yes, because Jeff, the most lethal weapon a human being has is not a gun. Because a human being can make a gun. It's not money. Because a human being can make money. It's not a bomb. Because you can make a bomb. It's the brain, because you can't manufacture it. And you can't control somebody's brain.